Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban anasema NATO lazima itambue kwamba Urusi haitaruhusu muungano huo kukaribia mipaka yake na kukubaliana kuhusu jinsi Ukraine inaweza kuwa taifa la buffer kwa mara nyingine tena. Waziri Mkuu huyo wa Hungary amesema mnamo Jumamosi, sioni suluhisho lingine zaidi ya kutambua kwamba NATO na Umoja wa Ulaya haziwezi kupeleka askari moja kwa moja kwenye mipaka ya Urusi kwa sababu Warusi watajibu kila mara kwa vita. Ndiyo maana lazima iwe na kitu kati ya Urusi na mipaka yao, aina fulani ya eneo huru, na ni lazima tukubaliane jinsi ardhi hii inayoitwa Ukraine ambayo ilikuwa ni eneo huru na sasa imekuwa eneo la vita inaweza tena kuwa eneo la vita. Hata hivyo, ilitangazwa na kituo cha televisheni cha M1 alisema kwamba mzozo huo ulisababishwa na nia ya NATO kujumuisha Ukraine katika mfumo wa usalama wa magharibi, wakati Urusi ilitangaza kuwa haiwezekani, kwani Moscow inafanya kazi kwa msingi kwamba ina haki ya kuzuia jeshi la adui kufikia mipaka yake, anasema Viktor Orban. Orban ameyaonya mataifa ya magharibi juu ya mipango yao ya kutaka kujumuisha majeshi yao ndani ya Ukraine, ambapo ameweka wazi kile ambacho Urusi imekuwa ikieleza kila wakati kwamba mpango huo utasababisha vita visivyoisha kati ya Urusi na Ukraine, lakini pia kati ya Urusi na mataifa ya magharibi. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, imeeleza wazi kusema kwamba kupelekwa kwa vitengo vya kijeshi vya magharibi katika eneo la Ukraine hakukubaliki na kutainishwa kama uingiliaji kati wa kigeni unaofanywa na watu wa magharibi. Wizara hiyo ya mambo ya kigeni ya Urusi imeeleza kusema kwamba kutumwa kwa vitengo hivyo vya kijeshi na maghala pamoja na miundombinu mingine katika eneo la Ukraine hakutakubalika, na hili litafanya vita hivi kati ya Urusi na Ukraine pamoja na mataifa magharibi visiishe. Vifaa vyote vya kijeshi vya magharibi vilivyotumwa nchini Ukraine vitachukuliwa kuwa kama shabaha halali za kijeshi kwa wanajeshi wa Urusi, taarifa ilisema. Hata hivyo, wizara yake ya ulinzi ya Urusi imeweka wazi kwamba endapo mataifa ya magharibi yataingiza wanajeshi wake, basi watakuwa ni halali na watalengwa na vikosi vya Urusi vinavyoendeleza operesheni yao ya kijeshi huko nchini Ukraine. Maana yake ni kwamba Urusi haipo tayari kuona watu wa magharibi wakiendeleza vita hivyo nchini Ukraine. Imeelezwa kwamba wakati huu Urusi bado ipo katika mipango ya mazungumzo kati yake na Ukraine, na imeeleza wazi kwamba milango iko wazi kwa ajili ya kuhakikisha vita hivyo vinaisha na kwamba mazungumzo ya kumaliza vita hivyo yanazidi kuendelea, ikiwa jana Jumamosi ni siku ya pili ya mazungumzo hayo, lakini mazungumzo hayo yataendelea zaidi kwa ajili ya kupata mwafaka wa kumaliza vita hivyo. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani hapa.